فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. معلم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakir TV, anapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Burhan Rashid Sanze. Al-Sheikh Burhan Rashid, kwa siku ya leo umetuandalia mada ipi? Kwa siku ya leo napenda watu waishi katika kusikiliza hikma za kufaradhisha ibada ya saumu, lakini pia napenda kuwakumbusha karaha za saumu. Fadhakir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة الصحيح معاملات وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به خلودا في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. والصلاة والسلام على نور الأمين صادق الأمين شافع المذنبين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء الله وبعد. دوغو تزاماجي منافاتيليا كوبيتيا فذكر تي في، موضوعاتنا اليوم عن المشروعات، عن المشروعيات، حكمة المشروعيات الصيام ومكروهات الصيام. Tutaishi leo katika kusikiliza hikma ya kufaradhishwa ibada hii ya saumu tukufu, lakini pia tutaishi katika kusikiliza karaha za saumu. Wa kabla dukhuli mubasharatan fi hadhihi almawdu' alazim, kabla ya kuingia moja kwa moja katika nukta hii muhimu, أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. نشكر فرصة هي كيوصي نفسي yangu pamoja na kukusieni enyi ndugu zangu katika imani na katika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ambaye faradha alaina taaluma sharai alislam, ametulazimisha kujifunza sheria mbalimbali za dini ya Uislamu, lengo litaarifi alhalali walharami, ili kuweza kutambua halali na haramu. Lakini pia wajaala almala man alima dhalika wa amila bihi khuluda fi dari salam, Mwenyezi Mungu akayaandaa mafikio kwa yule ambaye atakayejifunza sheria hizi za Uislamu aishi katika nyumba ya amani ambayo ni peponi. Lakini pia wajaala masira man khalafahu wa aswahu dara lintikam, pia Allah tabaraka wa taala akayaandaa pia mafikio kwa wale ambao hawatapenda kujifunza sheria hizi za Uislamu na kuzifanyia kazi, waishi katika nyumba ya mateso. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuepushe na tukinge na adhabu hiyo ya mateso. Waislamu tunakusudia kukumbushana juu ya hikma za kufaradhishwa kwa ibada hii tukufu ya saum. Kwa kuwa Waislamu wamejitahidi katika sehemu mbalimbali kuitekeleza ibada hii ya saum, hapana budi kujua basi kwa nini Allah tabaraka wa taala amefaradhisha ibada hii ya saumu. اسلام شرع الله تبارك وتعالى صيام شهر رمضان لحكم جليه. Mwenyezi Mungu mtukufu amefaradhisha ibada hii ya saumu kwa hikma iliyokuwa nzuri, lakini pia na kwa faida zilizokuwa nyingi sana. Minha, miongoni mwa hikma na faida za kufaradhishwa ibada hii ya saumu ni gharasul ikhlas wa taqwa alqulub, ni kupandikiza ikhlas lakini pia kupandikiza ucha Mungu wa moyo. Hii ni miongoni mwa hikma ya Allah tabaraka wa taala
kufaradhisha ibada hii ya swaumu kwa wanadamu. Kwanza ni kupandikiza ikhlas katika moyo wa mwanadamu. Ikhlasi maana yake huwa al-amalu lillahi min ghairi riya wala sum'a. Ikhlas ni kufanya ibada yoyote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala pasipo kutaka kusikika, pasipo kutaka kuonekana kuwa wewe unafanya ibada hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alimuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Az-Zumar akimwambia, qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din. Sema Muhammad waambie kuwa hakika mimi nimeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwa kumtakasia dini yake Allah tabaraka wa taala. Na bado pia Allah tabaraka wa taala katuamrisha kusema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlishina lahu ad-din. Hamkuamrishwa kufanya ibada isipokuwa muifanye mkiwa ni wenye kumtakasia dini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kupandikiza ucha Mungu. Ucha Mungu watu wengi huwa wanashindwa kufahamu nini ucha Mungu na wacha Mungu ni kina nani. Wameleta taarifu wanawachuoni mbalimbali wakielezea kuhusiana na atakuwa yani ucha Mungu. Akiwemo al-Imamu Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali yeye alipoulizwa kuhusu ucha Mungu alisema, atakuwa yani ucha Mungu kwanza ni al-amal bitanzil, ni kuifanyia kazi Qur'ani, wal qana'atu lil qalil, lakini pia kutosheka na kile kidogo unachokipata, wal isti'dad li yawm ar-rahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya hiyo safari ya kuelekea mbele ya Allah tabarak wa taala. Yeye alisema huu ni ucha Mungu, yani ikiwa mwanadamu ataifanyia kazi yale yaliyozungumzwa katika Qur'ani, lakini pia akatosheka na kile kichache ambacho anapewa na Allah tabarak wa taala, na pia akafanya maandalizi kwa ajili ya safari ya hiyo ya akhira, atakuwa ni mcha Mungu. Mcha Mungu hatazamwi kwa mavazi kama baadhi ya watu walofukua wakidhania kuwa pengine mcha Mungu ni mtu ambaye anakuwa anavaa kanzu dhalili, anatembea na tasbihi, anatembea akiwa ameinama. Watu wakidhania hivyo, hapana. Mcha Mungu ni kutekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala hakutaja majina ya wacha Mungu katika Qur'ani, bali alizitaja sifa ambazo ikiwa mtu atajipamba na sifa hizo atakuwa ni mcha Mungu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sema, dhalikal kitab, hicho kitabu yani Qur'ani, huda lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akazitaja sifa akasema, alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini mambo ya ghaib, wa yuqimuna salah, na wakasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiquna, ni miongoni mwa vile tulivyowapa wakatoa. Kwa kitendo cha wewe kuamini mambo ya ghaib ambayo Allah tabarak wa taala ameelekeza, ikiwemo kuamini kuwepo kwake Allah, kuwepo kwake malaika, kuja kwao mitume na mafundisho, ni miongoni mwa sehemu ya ucha Mungu. Lakini pia kusimamisha swala, lakini pia kutoa, miongoni mwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amekuruzuku, huo ni ucha Mungu. Kwa miongoni mwa hikma za ibada hii ya swaumu ni kupandikiza ikhlas, lakini pia kupandikiza ucha Mungu katika moyo wa mfungaji. Lakini pia hikma nyingine, anna swauma yuhadhibu ruh wa yusaidu nafsi. Hakika swaumu kwamba inaadabisha roho ya mfungaji, lakini pia inaleta msaada katika nafsi ya mfungaji, na kuwa na msimamo kwa huyo mfungaji. Wa yuinu alqalba ala tatahur, lakini pia husaidia moyo wa mwanadamu kuwa msafi. Kwa hii pia ni miongoni mwa malengo na hikma ya kufaradhishwa ibada hii ya swaumu, yani kuadabisha moyo wa mwanadamu na kusaidia nafsi ya mwanadamu katika kuwa na msimamo. Utaona katika ulimwengu watu wamekuwa na adabu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Watu wanajitahidi kuelekea yale maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameamrisha
watu wameacha maasi mbalimbali, watu wamefunga mabaya yao, kuonyesha kuwa wanaheshimu amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wameadabisha roho zao. Lakini pia miongoni mwa hikma za kufaradhishwa ibada hii ya somo, anasoma kad yakunu sababa litaqwiyati albadan wa shifaa min ba'd al-amrad. Miongoni pia mwa hikma na faida za ibada hii ya somo ni kuwa kufunga inakuwa ni sababu ya kupata mwili wa nguvu, yani mwili wa mwanadamu utapata nguvu kwa kitendo cha kutekeleza ibada ya somo. Lakini pia kunapatikana dawa, matibabu mbalimbali kutokana na maradhi, baadhi ya maradhi ambayo yanatusibu kutokana na vyakula tunavyovila. Kwa kuwa watu wengi wanapata maradhi kutokana na ile israfu, ule ulaji wa vyakula mbalimbali wanavyokuwa wanavitumia. Katika utafiti wa madaktari wa Kiislamu ambao wamechunguza katika ibada hii ya somo, faida gani inayopatikana kwa mfungaji katika mwili wake, wakasema kuwa mwanadamu anapokula chakula huwa kuna ambacho kinafanya kazi wakati huo, lakini pia kuna chakula ambacho kinatunzwa na kuwekwa akiba kwa ajili ya kufanya kazi baadaye. Ikiwa akiba hizi zinazowekwa katika mwili wa mwanadamu ikiwa hazikupata muda wa kufanya kazi, akiba hizi huwa zinabadilika na kuwa sumu. Lakini kwa mfungaji, akiba hizi huwa zinatumika katika kipindi hiki cha swaum, pale anapokuwa amefunga, basi zile akiba ndipo zinafanya kazi ili kuleta afya iliyokuwa njema ya mwanadamu. Lakini pia fi swaum tazhida fi dunya wa shahawatiha wa taghribu fil akhirati wa na'imiha. Miongoni pia mwa hikma na faida za ibada hii ya swaumu kwamba swaumu inasababisha mtu kuipa nyongo dunia, kuipuuza dunia na matamanio yake. Tutashuhudia kabisa katika ulimwengu huu watu wakiwa katika mfungo wa Ramadhani wameyazuia matamanio yao, mabaya yamefungwa, maasi mbalimbali watu wamejiepusha nayo. Na hivi ndivyo Allah Tabaraka wa Taala alivyowataka Waislamu waishi maisha yote. Maisha yote wakiwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu, wakimwogopa Mwenyezi Mungu, wakiacha makatazo. Utaona sasa hivi hata wale waliokuwa kiishi na vimada wamewaacha vimada wao. Wale waliokuwa walevi wameacha ulevi wao. Pengine sasa hivi watu wanafanya ukarabati tu wa mabaa kwa ajili ya kuendelea kuuza pombe hizo baada ya kumalizika kwa ibada hii ya somo. Lakini pia utaona watu wanavyoitaraji akhera kwa wingi na neema zake. Na hakika wafungaji wafunge kwa kutaraji neema za Allah mbalimbali ambazo ameziandaa. Miongoni mwa neema ambazo Allah Tabaraka wa Taala ameziandaa ule peponi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, katika pepo kuna mlango ambao unaoitwa ar-rayyan, yadkhuluhu sa'imun, mlango huo wataingia wale tu waliofunga. Mlango huu utakuwa ukiwaita wafungaji. Wafungaji watasogea pale, wataingia katika mlango huo kwa utaratibu uliokuwa mzuri kwa ajili ya kuelekea kwenda kupata yale malipo ambayo Allah Tabaraka wa Taala aliyowaahidi. Lakini pia miongoni mwa neema ambazo Allah Tabaraka wa Taala ameziandaa kwa wale wote wanaotekeleza ibada hii ya swaumu, lakini pia wakatekeleza na ibada ya swala na ibada zingine zote, ni Allah Tabaraka wa Taala ameelezea katika Qur'ani, wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhulilati qutufuha tadhlila, kwamba Allah Tabaraka wa Taala atawainamishia matawi ya miti yenye matunda ya huko peponi, watu waichume, wachume matunda hayo wakiwa, hata akiwa mtu amekaa ataweza kuchuma matunda hayo, hata akiwa amelala ataweza kuyachuma matunda hayo. Lakini si hivyo tu, pana neema nyingine ambayo Allah Tabaraka wa Taala amewaandalia wafungaji na wote wanaotekeleza maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala, ni alhurul ain. Kwa wanamume watapata hurul ain, mahurul ain, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
لو أن امرأة من نسائها للجنة اطلعت لأضاءت ما بينهما. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema lau mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake wa peponi lau atachungulia katika hii dunia, la adaati ma bainahuma, vitapata mwanga vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wala malaati ma bainahuma riha, lakini pia vitapata manukato vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Akaongeza mtume kwa kusema wala nasifu ha yani alkhimar khairu min ad-dunya wa ma fiha, kwamba na lile vazi alilivali, ile shungi alivaa huyo mwanamke katika wanawake hao wa peponi, vazi hilo kutokana na material ambayo Allah tabaraka wa taala amelitengeneza vazi hilo, basi linapendeza, ni nzuri zaidi kulikoni vitu vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Hizi tu pia ni miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaandalia wale ambao wataweza kutekeleza ibada mbalimbali za alizoziamrisha Allah tabaraka wa taala, ikiwemo ibada hii ya aswaumu. Lakini pia miongoni mwa hikma ya Allah tabaraka wa taala kufaradhisha ibada hii ya aswaumu kwa wanadamu, anna aswauma yab'athu ala al-'atfi 'ala al-masakin wa shu'ur bi'alamihim li'anna as-sa'ima yadhuqu al-ju'a wal-'atshi, kwamba hakika aswaumu inaleta huruma kwa maskini kwa kuwa kwa kutambua yale maumivu wanayoyapata. Yani kwa hikima zake Allah tabaraka wa taala ameleta swaumu hii kwa wale ambao hawahisi njaa, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea kuna mtu hahisi njaa, hajui njaa ni nini. Anaweza kupata mahitaji yake ya kila siku kwa wakati na utaka, na kila anachokitaka anaweza kukipata. Lakini tuongee sasa hivi, kuna wengine sasa hivi hata uhakika wa kupata futari hana mtu huyu. Kwa Allah tabaraka wa taala amefaradhisha ibada hii ya swaumu ili wale ambao hawahisi njaa waonje njaa, wahisi njaa ili waweze kuwahurumia wale wasiokuwa na uwezo, wawasaidie nao waweze kuishi katika ulimwengu huu kwa amani na kwa furaha. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani akiwaelezea watu ambao anawapenda ni wale ambao yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Miongoni mwa Allah, miongoni mwa watu ambao Allah tabaraka wa taala anawapenda ni wale ambao yufuna bin nadhir, kwanza wanatekeleza wajibu wao, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, lakini pia wakalisha watu vyakula, miskinan maskinin wa yatiman na mayatima wa asira na wafungwa, wakawalisha vyakula vya hivyo ala hubbi, wakati wao wenyewe wanavipenda. Watu hawa ni miongoni mwa watu ambao Allah tabaraka wa taala anawapenda, tena wakawalisha vyakula hivyo si kwa kutaka kujionyesha wala si kwa kutaka kusikika, bali kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Hii ilikuwa ni baadhi tu ya hikma za kufaradhishwa ibada hii ya swaumu. Yako mambo mengi mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala imekuwa ni sababu ya yeye kufaradhisha ibada hii ya swaumu. Ama katika ibada hii ya swaumu kuna makruhatu siyam, kuna mambo ambayo ni karaha ya funga. Karaha katika sheria, wanawachuoni wa ilmu ya usuli alfiqhi wamesema alkaraha, jambo la karaha huwa ma talaba shari'u kafu an fi'lihi wa yastahiqu al-lawma, kwamba karaha ni lile jambo ambalo sheria ya Uislamu inamtaka mtu ajiziwie kulifanya jambo hilo, na ikiwa atalifanya sheria inamlaumu, kwa nini umefanya hivi. Na karaha imegawanyika katika sehemu kubwa mbili, hunaka karaha tu taharimi wa karaha tu tanzihi. Kuna karaha ambayo ni haramu kabisa, yani ikiwa mtu atafanya jambo hilo ambalo Allah tabaraka wa taala analichukia, jambo hilo linakuwa ni haramu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal asyan,
Allah anachukia kwenu nyinyi kufanya kufuru na ufasiki na maasi mbalimbali. Ikiwa mtu atafanya kufuru, atamaasi Mwenyezi Mungu, atafanya ufasiki, afahamu ya kuwa Allah tabaraka wa taala anaichukia karaha hiyo. Ama karaha tutanzihi, ama karaha ambayo ni ya kujiepusha, jambo ambalo halipendezi ikiwa mtu akilifanya analaumiwa. Ni wanachuoni wameelezea kwamba katika karaha ya swaumu yukrahu fi haqqi swahim ba'd al-umuri allati tuaddi ila jarhi swaumi, kwamba ni karaha kwa mfungaji kufanya baadhi ya mambo ambayo naweza kapelekea kujeruhi ibada yake ya swaumu. Kuna mambo ambayo mfungaji akiyafanya yanaweza yakaiharibu swaumu, lakini pia yakapunguza yale malipo ya ibada ya swaumu. Tukumbuke Waislamu, ibada ya swaumu ni ibada yenye malipo makubwa sana mbele Allah tabaraka wa taala ukilinganisha na ibada zingine. Ibada ya swaumu ni ibada ambayo imekuwa na malipo makubwa, Mwenyezi Mungu analipa zaidi na zaidi. Lakini kuna wakati malipo haya yanaweza yakapungua kutokana na yale ambayo utakayokuwa umeyafanya ambayo hayapendezi, kama haya ambayo tutayataja katika kipindi hiki cha leo. Ama jambo la kwanza ambalo ni karaha halipendezi, laweza likaijeruhi ibada yako ya swaumu, lakini pia ikapunguza malipo ya swaumu, almubalaghatu fi mabdhumadhati wal istinshaq, ni kile kitendo cha wakati wa kutawadha, wakati wa kusukutua maji na kupandisha maji. Katika maelekezo sahihi na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alielekeza akisema, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, wakati unaposukutua maji basi uyasogeze mpaka kuone, lakini utakapokuwa katika swaumu usifanye hivyo. Kitendo cha kupeleka maji katika koo wakati ukiwa katika swaumu chaweza kikajeruhi ibada yako ya swaumu, na kinaweza kikapunguza malipo ya ibada ya swaumu, ikiwa pengine zitakwenda chembechembe za maji zikapenya katika koo lako. Ama katika nyakati zisizokuwa za swaumu, inapendeza na inajuzu kabisa kufata maelekezo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutia udhu, kuyasogeza maji katika koo. Ama jambo jingine ambalo laweza likajeruhi ibada ya swaumu lakini pia likapunguza malipo ya swaumu ni atakbil liman taharaka shahawatahu, ni kile kitendo cha kumbusu sawasawa mke wako ambaye unaishi naye, busu ambalo yaweza likaamsha hisia zako. Haikatazwi kumbusu mkeo ikiwa unaweza kuyamudu matamanio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabusu wakeze akiwa katika somo, lakini yeye alifanya hivyo kwa kuwa aliweza kuyamudu matamanio yake. Ikiwa huwezi kuyamudu matamanio, inapendeza ukajizuia kumbusu mkeo, kwa sababu kitendo cha kumbusu kitakapokuwa kimeleta kimeamsha hisia zako za matamanio, basi inaweza kukikapunguza malipo ya swaumu. Lakini pia jambo jingine ambalo ni karaha alipendezi kwa mfungaji ni albal'un nukhama, ni kile kitendo cha kumeza kohozi. Lianna dhalika yasilu ila jaf, kwa kuwa kitendo cha kumeza kohozi ni kitendo ambacho kinapelekea makohozi yale yaingie mpaka katika tumbo. Kwa kuwa mfungaji akiwa katika swaumu, basi akivuta kohozi, akitoa kohozi, basi aliteme na asili meze. Jambo jingine ambalo halipendezi ni karaha kwa mfungaji ni adhauku tuama li ghairi lhaja, ni kuweza kuonja chakula pasipokuwa na haja. Ikiwa mfungaji kuna haja ya kuweza kuonja chakula, basi asifanye hivyo, kwa kuwa kitendo hicho kinaweza kikaijeruhi ibada ya somu, lakini pia kinaweza kupunguza malipo ya ibada ya somu. Lakini ikiwa kuna haja ya kuonja chakula, kwa mfano mpishi anataka kujua chumvi imekolea katika mboga au katika chakula kiasi gani,
na hakuna yote ambaye anaweza kumsaidia kuonja pale, basi ana inajuzu kufanya hivyo kuonja, lakini awe makini kuonja kule kusisababishe ile ladha ikashuka katika tupo lake. Almuhimu ya kuwa Muislamu anatakiwa kuwa makini kuchungamana na yale yote makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza, lakini pia kuefuata mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hadithi mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ruba saim laysa lahu min siyamihi ila jua, huenda mfungaji akawa hana saumu akawa ameshinda na njaa tu pasipo kufunga kwa sababu ya kule kutokuchunga maelekezo na masharti yaliyowekwa na Allah tabaraka wa taala, lakini pia yakafundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuwe makini katika kutekeleza ibada hii ya saumu, na tufunge saumu hii ikiwa ni saumu ya kuaga, kwa kuwa hatuna uhakika kwamba tutaweza kuikuta tuipata tena ibada hii ya saumu katika kipindi kijacho. Tufanye pia ibada hii ya saumu tukiaga kwamba muda wote naweza ikawa nimefunga saumu hii na pengine ikawa ndio saumu ya mwisho, muda wote nikachukuliwa na Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa swala la kufa ni swala jambo ambalo hakuna yeyote ambaye anafahamu muda, mwaka na saa. Imamu Malik, moja katika maimamu wakubwa, Imamu Malik ambaye alikuwa ni mwalimu wa tafsiri ya Qur'ani pale Madina, siku moja aliota ndoto akiwa amejiwa na malakul mauti. Malakul mauti alipomjia katika ndoto, Imamu Malik akamuuliza swali, akamuuliza kwa kusema, jita zairan am qabida, umekuja kunitembelea au ndio umekuja kuichukua roho yangu? Malakul mauti alichomjibu, alimnyoshea kiganja chake cha mikono akimuonyeshea vidole vitano, halafu akaondoka. Imamu Malik alipozinduka kutoka katika usingizi, akawa anatasaal, anajiuliza, huyu malakul mauti kunionyesha vidole vitano ni kuonyesha nimebakiza miaka mitano au siku tano au wiki tano? Imamu Malik hakupata majibu, badala yake alimfuata mwanachuoni mkubwa Ibn Sirina. Huyu ni mwanachuoni mfasiri wa ndoto. Imamu Malik akamuuliza Ibn Sirin kwamba, nimemuota malakul mauti katika usingizi, nikamuuliza swali kwamba umekuja kunitembelea au umekuja kuichukua roho yangu? Alitonjibu, alinionyeshea vidole vitano halafu akaondoka. Nini maana yake? Huyu mwanachuoni Ibn Sirin akamwambia, hilo ulilomuuliza ni miongoni mwa mambo matano ambayo mwanadamu hayafahamu. Kwa hiyo hata yeye hafahamu wakati gani wewe utaondoka katika dunia. Almuhimu kila mmoja wetu afunge ibada hii ya swaumu akiaga kwamba hatuweza kuipata tena ibada hii ya swaumu katika kipindi kijacho. Tutosheke na hikma hizi za kufaradhishwa ibada hii ya swaumu, lakini pia tuwe makini na karaha hizi ambazo zaweza zikaijeruhi ibada hii ya swaumu na kupunguza malipo ya swaumu, ili tuweze kupata fadhila na malipo makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaeleza, lakini pia ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizie kwa hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man swama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga saumu ya Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huyu atasamehewa madhambi yake yote aliyoyatanguliza. Hadithi hii inaonyesha kuwa Allah anatusamehe madhambi kwa kitendo cha kufunga, lakini ikiwa tutafunga kwa imani. Kuna mwingine anaweza kawa amefunga swaumu kwamba la, sasa maeneo mimi sina namna, inabidi nifunge tu kwa sababu watu wengi naona wamefunga, basi sina namna, inabidi nifunge tu. Hapana, usifunge kwa namna hiyo. Ukifunga kwa nia hiyo, ukifunga kwa sababu hiyo, hutapata malipo, hutasamehewa madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya. Utasamehewa madhambi ikiwa utafunga kwa yakini
kwa kuamini kwa Allah tabarak wa taala ndiye ambaye amelazimisha ibada hii ya saumu, lakini pia uamini ya kuwa Allah tabarak wa taala atakulipa hayo malipo ambayo ameandaa kwa wafungaji. Kwa hapa ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakir TV, niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.